Okay, by the way, mpenzi mtazamaji wa MMP TV, leo ni katika kambi yetu tena, studio zetu za hapa kwetu kambini Nyarugusu. Mbele ya mike ni mimi Lengelela Msanja Charles, anayeweka mitambo vizuri ni Donald. Okay, katika studio zetu hizi hapa nimetembelewa na mtu fulani, atakwambia mwenyewe. Ndugu mtu. Asante, kwa majina naitwa Joseph Lwembela, kwa maarufu sana niite Joel aiza Chumbo. Haya ndo majina yangu. Ah, Chumbo, wengi wangetaka kukufahamu wewe unashughulika na nini katika Katika uimbaji, unajua kuna uimbaji aina mbili. Kuna wale wanaopiga gospel na kuna wale wanaopiga mziki wa kawaida wa bulingo. Okay. Mimi nipo pande zile za gospel ndo nyumbani sana. So katika gospel hiyo hiyo nacheza katika gita ya bass pamoja na drums. Drums. Yeah. Okay. Sehemu ipi ambayo unashika vizuri sana? Sehemu ambayo labda niseme nimeshika sana ni drums. Yeah. Ulianza na miaka mingapi kupiga drums? Drums nilianza bado niko mchanga sana, niko darasa la 5 kule primary. Nikaanza kupiga kwenye migereni, kwenye vitiviti vile vya kawaida. So nikapata mwalimu akawa nipatipatia kidogo kidogo ya mafunzo. Nikaendelea mpaka nikafikia nafasi ya kuwa mpaka kwenye level ambayo niko nayo. Lakini mwalimu wako unaweza ukanitajia? Yeah, mwalimu namfahamu sana. Anaitwa Baros. Baros. Baros alikuwa nishi ya kwanza pasi ya yupo, yuko Mamtoni kule USA. Katika upigaji wako wa drums, unatamani uwe kama na mistake sinasema katika upigaji wangu drums, mimi kama mini wana da. Napendaga sana niwe kama vile ule jamaa wa Ransoni, japo ni wakidunia sana wana Kakole, lakini natamani kuwa kama yeye. Papi Kakole. Yeah. Wa Ransoni njamba kanda. Okay, pamoja sana. Ni kitu kipi ambacho unazingatia sana? Mimi katika upigaji wangu wa drums, mara nyingi najua mpigaji kama mpigaji, ukiwa mpigaji na kuna vitu vingine huko vinajiongeza kipindi huko kwenye action. Unapiga mziki, unaona kwamba hiki kitu nikikipiga hapa kitakuwa kiko fresh. Sasa kuna wale wanaopenda sana bowling ya 7. Yeah. Yaani mimi ukinipa baguette nikipigia 7, nasema huyu jamaa vipi? Mbona 7 yake na wengine uko tofauti kwa sababu gani? Ni vitu ambavyo nimekizingatia sana. Yaani 7 naizingatia sana. Kuna zuku zile, kuna rumba za kawaida, zuku na zicharanza kabisa kama kawaida. Lakini 7 hapo ndo imeshika kabisa vizuri. Pigaji wa 7. Yeah. Ndio wako kabisa ambao umepamba nao na umekutoa kwa jina la Achumbo. Yeah, kwa jina la Achumbo ili umetoa kabisa. Unajua 7 ni kipiga 7 ni kupaka, kuna wengine wanasahau jina la Joel, wanasahau jina la Achumbo, wanaandika mpaka mid baguette kama hivyo kwa sababu ya upigaji. Ile touch okay. Ya drums. Haya, asante. Vipi? Hebu tuambie. Ushawahi kuchukuliwa na baadhi ya vikundi kambini? Ya, hapa kambini nishawahi kuchukuliwa vikundi vingi sana. Sio kimoja mbili. Vikundi vingi nimeshawahi kuchukua. Vikundi vingi sana. Ya. Okay, katika upigaji wako kuna hitajika supporter? Unajua, unavyokuwa unapiga muziki, kuna wale wanaosema kwamba huyu jamaa, tunaweza tukamsaidia. Aiza, kuna watu wanaweza kukaa wakisema kwamba tumepata kazi sehemu fulani, natakiwa uende sehemu fulani kwenda kupiga kazi. Nishawahi kutoka nikaenda huko na huko, afu tena nikawa nimerudi. Asante sana Joel Achu, ni faida zipi ambazo umekwisha zipata katika upigaji wako? Na bezi sana zaidi kwenye drum. Okay. Unaongea vizuri bwana Charles. Unajua ni vitu vingi ambavyo nishawahi kufaidi sana kwa ajili ya kwanza nimekuwa maarufu. Kitu cha kwanza kabisa ambacho ninajivunia. Pili, ni vitu vingi ambavyo vimeshanisaidia katika maisha yangu. Na unaona mfano utakuta uko hapa umetoka umeenda sehemu, isingekuwa drums singetoka hapa kwenda sehemu, lakini kwa sababu ya drums nimechulikana sehemu zingine tofauti na camp. Okay, changamoto zipi ambazo umekumbana nazo? Changamoto hizo, unajua kuna changamoto nyingi sana. Mfano utakuta kuna zile drums ambazo zina tuseme changamoto za zinakuwa kwenye baguette zile miti za kupigia drums. Utakuta maeneo hapa kwetu kambini kupata zile miti na kwa ni shida sana. Lakini ukiwa mjini miti inakuwa rahisi sana kupatikana. Kwa na hapa kambini inakuwa changamoto kubwa sana. Nafikia nafasi utakuwa unapiga unachukua miti ya kawaida, ukiwa unapiga drums inakuumiza hata vidole kwa maana ni changamoto kubwa bwana mama nanacho katika upigaji wangu wa drums. Okay, upigaji upi ambao unapendelea zaidi? Muundo upi? Kini zita vani mekuambia kama zuku, rumba, sebeni, chakacha, ni vitu vani mependelea sana. Lakini sana napendelea sana kujua slow pamoja na reggae. Mando sana pali napendaka sana ikinja kwenye swala za reggae au majazi, napenda sana kusikia nziki za wakina Lake Dube, wakiwa wakipiga kule Afrika Kusini, wakina Sinzo, vitu kama hivi. Woga vina nisaidia sana mdogo mdogo.
Asante sana. Hapa kuna chemsha bongo kidogo ambayo nitakupa. Okay, mpenzi mtazamaji, hebu ngoja tusikie hapa. Umesikia maneno mengi ambayo Bwana Joel ametoka kuyazungumza hapa Achumbo. Hapa kuna swali fulani ambalo linaumiza watu kwenye vichwa vyao. Ana shida, naomba uniulize. Unautathminije upigaji wa Bwana Pela? Sababu na yeye anatamba kambini hapa. Ha, ni kweli. Ukiulinganisha na upigaji wako. Asante Bwana Jazz, umenifurahisha sana rafiki yangu. Po, unajua nini? Niseme tu kwamba Bela ni mpigaji. Okay. Kwanza niliishi na Bela sehemu moja hapa kambini, kanisa moja. Yeye anapigia the Joy Band, mimi napigia Tem Tem Band. Alafu tukawa tumekutana kabisa kwenye mambo ya muziki. Anapiga vyake na mimi napiga vya Kongo. Alafu nakuta watu wanashindwa kuelewa. Sawa jamaa, vipi? Au wadogo vipi? Lakini yani unajua nilifikia nafasi akawa ametoka kidogo, akatoka kaenda huko nje kidogo mbele yangu. So alivyokuwa kule alikuja na kiwango ambacho kiko juu, nikakubali, nikapiga sana, nikasema hapana, huyu jamaa yuko vizuri. Au jamaa yuko vizuri. Sasa nikawa mjanja, nikaanza kumuinda au mwalimu wangu. Sasa ile hali ya kumuinda au mwalimu wangu, bahati nzuri akugoma sana, alikubalia, kaanza nipa mafunzo. Sasa ilivyofika kipindi mimi nikawa nimechomoka, nilivyorudi hivi na mpaka sasa hivi kaja na speed. Bela akipiga pale, mimi nikipiga hapo, watu wanasema mbona tunashinda kuelewa. Show ina bamba. Unaona wana chasi ya. Vitu kama hivyo, lakini Bela ni mpigaji mzuri, siwezi nikamdharau sana. Okay. Bela ni mpigaji mzuri, yuko vizuri. Siwezi nikasema kwamba eti nimemzidi sana au amenizidi sana, hapana. Niseme tu Bela ni mpigaji mzuri na yuko vizuri. Asante sana. Joel, kwa kumalizia, ni neno lipi ambalo ungetaka kuambia wanao kutazama kwa wapi? Mimi niseme tu kwamba wanao nitazama kwa muda huu, niseme tu kwamba wanipe tu support. Unajua katika kazi hizi mna vikwazo vingi kama jinsi nimesema, lakini utakuta mtu anaweza kawa hayupo, anaitwa kanisa fulani ndio kapiga pale nini kitu kama hivi. Sasa sio wapigaji. Unajua mpigaji ni mtu, ni kama vile mcheza mpira wa, unaona, wale wacheza mpira kitoka kwenye timu hii akaenda kwenye timu nyingine, anakuta kuna ile timu ambayo amenunuliwa, kuna mtu mwingine anacheza ile namba. Sasa kwa kufanya bidii yake vyote, ajitahidi ile amzuri jamaa mpige bench ya nili hapo, kunachukua huko. Yani nafikiri mtu awe makini sana, ni kama vile mpiga drums. Unaweza katoka hapo, unajua kuna jamaa anaandaa concert, kwenda kupiga concert, utakuta labda kwa mpigaji wao. Nafika pale, mnagawa nyimbo. Sawa, wewe unapiga nyimbo tatu, jamaa nyimbo tatu. Utakuta hapo mnakuwa kama vile mashindani fulani, na tukiwa upige, wewe upige kadri ya kiwango chako na yeye apige kadri ya kiwango chake, ili mfanye kitu kizuri. Lakini sasa utakuta katika hiyo hali ya kupiga tunakuwa yale maneno sasa. Sasa yale maneno ndio yanaunga, yanashushana viongo. Utakuta mwingine anaanza kuogopa, hapana, mimi sitafanya hii kazi na nyie, mimi wako unafanya hivi tu, kwa niombe tu kwamba watu wao waelewe, tuombeane Mungu katika kazi hizi. Ni kazi za Bwana, sio kazi za mtu kwa sababu mimi nimejifunza drums ndio nijipandisha, hapana, sio. Ni kazi ya kupeana moyo, ni kazi ya kushauriana. Kwa mimi ningependa kwamba niko free sana, hata mtoto, mtu mzima akinishauri, niko free, niko naweza kuchukua mashauri yake na kufanyia kazi. Kwa niseme kwamba mpendwa msikilizaji anayenisikiliza, mashauri, niko tayari kusikia mashauri yako. Kama kuna kitu chochote ambacho unaweza kanielekeza hapa katika upigaji wako, ni hivi ni hivi, nipo tayari kabisa. Yani nawakaribisheni sana nyumbani, karibuni sana kunipa ushauri, na nitaendelea kufanyia kazi na kutekeleza. Okay, asante sana. Mpenzi mtazamaji, hapa ndo mwisho tunapokomea kipindi chetu hichi cha Ulimwengu wa Wasanii. Nilikuwa na mtu mzima Joel kama unavyomuona. Kama kawaida. Pamoja ni mrefu kunizidi, lakini ni jinsi mambo yalivyo. Ila pamoja na hayo, mpenzi mtazamaji, nyuma ya kamera alikuwa ni Donat. Kwa hiyo nakuomba MMP TV ni channel ambayo inakuletea mambo kaza wa kaza, sio tu kwa wasanii, masuala ya soka, masuala kaza wa kaza, na pamoja na waimbaji wa kwaya. Ni hayo tu katika Ulimwengu wa Wasanii. Ulikuwa nami Lengelela Msanga Charles. Asante, bye bye.